niko na mwenzangu Godfrey Steven pamoja na Rekadia Zala. Leo tazungumzia katika somo letu la huduma ya kwanza tunazungumzia rescue grasp. Maana yake ni nini na natolewa kwa mtu wa dizaini gani? Tutaonyesha na kama inavyoonekana. Tumemkuta mgonjwa au kadimu ameanguka ama amepata tatizo la ajali, kama yuko kwenye hali mbaya, basi tutahofu vizuri, tutahakikisha vitu vyote ni salama, eneo la tukio ni salama, kufanyia hiyo huduma kama anavyoonyesha. Tutoa huduma ya kwanza. Hakikisha kichwa chake kimekuwa salama wakati wa kumuinua kama anafanya kwa huduma yetu. Tapiga magoti vizuri kupanga kichwa chake, utainua kichwa chake kulala kwenye mikono yako kama anavyoonyesha kwa huduma ya kwanza. Inua taratibu, atamweka kwenye mapaja yake, mkono yake ataingiza kwenye makwapa kwa chini, sio juu ya mabega, chini ya makwapa. Ataikusanya mikono miwili pamoja, mweza kama vile amefunga swala. Utakusanya mikono yake, hakikisha pale unapombeba mgonjwa wako au majeruhi wako, subiri, unapobeba majeruhi wako, vidole vyako visiwe ndani kama jinsi ninavyoonyesha mimi. Vidole vinatakiwa viwe nje. Kwa hiyo unapombeba utasababisha maumivu kwenye kifua chake. Kwa hiyo unapombeba mgonjwa wako, vidole vio kwa nje kama alivyoweka huyu mtoa huduma ya kwanza. Haya, mwinue mgonjwa wako taratibu. Kwa hiyo tumeona jinsi ya kumuinua mgonjwa wetu kutoka chini ya ardhi mpaka juu. Kwa hiyo zingatia zaidi mikono yako jinsi unavyoweka. Usiweke vidole kwa ndani. Kwa hiyo utakuwa unasababisha maumivu mgonjwa wako wakati wa kumuinua. Hapo unapoweka tayari zaidi, ataka mkono wako mwili kumbeba kumpeleka sehemu iliyokuwa salama. Mpaka hapo tumefikia mwisho. Asante sana.